Yes, awali ya yote natambua mchango wako wewe ambaye umewekeza muda kwa ajili ya kuwekeza katika fikra zako. Na kama kuna uwekezaji ambao mtu anapaswa kuufanya, basi uwekezaji wa kwanza ni uwekezaji wa kifikra. Kwa hiyo natambua mchango wako na hongera sana kwa kuhudhuria training hii ama kupitia marudio haya ambayo yatakayokuwa yanaruka katika ukurasa huu wa YouTube channel. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni international networker, business and wellness coach au wellness consultant. Nasaidia watu kuweza kujenga biashara, lakini pia kuruka katika yale maendeleo yao wanayoyataka katika tajamala za kila siku, na kuwapa ushauri namna gani ya kuboresha afya zao ili waweze kuwa na ustawi mzuri wa kifedha pamoja na ustawi mzuri wa kiafya. Tunaamini kuwa pasina kuwa na afya bora hawezi kuwa na kipato imara. Baada ya kusema hayo, nifungue kwa salamu. Nayo hii ikiitwa ni mantra inayojenga ushawishi katika akili, kuiruhusu sehemu ya akili yetu kufikiria kuwa inaweza ikafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Popote pale ulipo, mkono wako wa kulia weka kwenye moyo, nifatishe tu nitakayoyasema. Mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie. Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie. Amina. Kipindi chetu cha review, na nitarudia kidogo sana katika kipindi kilichopita, na hichi kipo katika YouTube channel hapo. Kama hujakigusa, basi baada ya session hii kuiangalia unaweza ukakifuatilia namna ya kuacha tabia mbaya za kimaskini. Muhimu sana wakati mtu anataka kuyapata maendeleo kujua mbinu ambazo anatakiwa kuzitumia ili kupata maendeleo hayo. Ni sawa sawa na mwanajeshi anapojiandaa katika vita. Hivi wewe unataka kuwa mshindi katika vita, unajuaje kama utakuwa mshindi kama hautakuwa na mbinu? Manake hautaweza kuwa mshindi. Lakini unajuaje kama utakuwa mshindi kama hautajua mbinu gani unapaswa kuzitumia ili uwe mshindi? Pia hautaweza kuwa mshindi. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua. Kwa hiyo kipindi hichi kinachosema namna kuacha tabia za kimaskini ndio nguzo ya maendeleo yote. Tabia nyingi ambazo watu wako nazo ambazo tunaziita comfortable habits, tabia ambazo za kurelax, zinawasababisha watu waweze kupata changamoto ya kiakili inayoitwa kupooza katika fikra. Paralysis of the mind. Mtu anapooza kifikra, mtu ana stroke kifikra. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kuacha tabia hizi za kimaskini. Kwa hiyo kipindi hiki ni muhimu sana uweze kukipitia. Leo tunaangalia katika upande mwingine kabisa wa kurasa unaosema be a leader. Kuwa kiongozi. Sehemu yoyote katika maisha, mtu anayepata manufaa zaidi ni yule ambaye ni kiongozi. Na mafanikio makubwa zaidi yanakuja kwa mtu ambaye ni kiongozi. Chunguza utaona, watu wote ambao wanaweza kuongoza vizuri ni watu ambao wanakuwa wanalipwa vizuri. Unaona hata rais wa nchi alipwa vizuri na anajilipa vizuri. Kwa sababu gani? Anaongoza. Kwa hiyo katika maisha lazima ujue mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyazingatia. Mojawapo ni kuwa kiongozi. Kiongozi ni nani? Lazima tupeane definition kidogo hapa. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni mtu yoyote ambaye anayajua majukumu yake pasina kulazimishwa. Huyo ndio kiongozi. Who is a leader? Ni mtu yoyote ambaye anajua majukumu yake bila kulazimishwa. Ukiona wewe unajua majukumu yako pasina kushurutishwa, basi wewe tayari ni kiongozi. Uongozi unakuja katika smoothest level ya mtu kufanya mabadiliko ya kifikra au mabadiliko ya kitabia au mabadiliko ya kisiku tunasema. Kwa hiyo kiongozi ni mtu yoyote ambaye anatimiza majukumu yake pasina kushurutishwa. Huyo ni kiongozi. Kabla ya kwenda pale, nitakupa story moja fupi sana. Na hii ikiwa inasimuliwa na kiongozi mkubwa sana aliyetangulia akiitwa Jim Rohn. Na huyu ni mtu aliyefanya maendeleo makubwa sana katika ulimwengu wa filosofia ya maendeleo. Anasema hivi: we don't get what we wish for, but we get what we invest for. The law of sowing. Hatupati tunachokitaka au kukitarajia, bali tunapata tulichokiwekeza. Kwa hiyo hatupati ambacho tunakitarajia, bali tunapata tulichokipanda. Na hii ni sheria ya kupanda.
Ikiwa mtu atapanda maboga, mbegu za maboga, ikifika msimu wa kuvuna, kwa hakika atavuna maboga. Ikiwa mtu atapanda mahindi, msimu wa kuvuna ukifika, atavuna mahindi. Sheria ya kupanda inasema hivi, hauvuni ulichotaka, unavuna ulichopanda. Narudia tena hapa. Sheria ya kupanda inasema hivi, unavuna ulichopanda na si unachotaka. Utakuja kuona watu wengi wako katika mitaa, tuko nao, mtu anakuambia mimi natamani niwe na gari fulani, natamani niwe na hela, natamani niwe na kitu fulani, natamani, anatamani. Maana yake hajapanda hiyo mbegu. Sasa anatamani nini? Hizo zinaitwa porojo za msema ovyo. Porojo za mtu anayeongea tu asiyejua anachokiongea ni kitu cha aina gani. Kwa hiyo wewe lazima uwe tofauti na kundi la watu wengine. Umefanya maombi, Mwenyezi Mungu amekujalia umeingia katika session, sio kwa nguvu zako, ni kwa sababu kuna mahali ulifanya maombi na Mwenyezi Mungu kayajibu maombi haya. Ndio maana unaweza kuona katika kundi la watu pengine tuko 200 au 300 katika grupu, lakini 50 60 lakini wanaojitokeza katika trainings ni watu 3 4 5. Unajua kwa nini? Hao ndio ambao wamejitambua na ndio viongozi. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kushow up katika majukumu yako pasina kushurutishwa, you are a leader. Na lazima Mwenyezi Mungu atakujalia utafanikiwa. Lazima. Hiyo ni sheria. Sawa? Kwa hiyo baada ya kuona opening hii ya story fupi, tunaingia sasa kwenye drill level ya somo letu ambalo ndio nguzo katika siku ya leo. Hey, praise yourself first. Nini maana yake? Praise yourself first. Anza kujiona kwanza katika upande wa kwanza wewe kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani praise maana yake ni kama kujitukuza hivi. Maana yake anza kujitukuza wewe kwa kufanya ibada. Jiweke wewe kwanza kipaumbele. Shukuru Mungu, umeamka salama. Shukuru Mungu, Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa kunijalia kuiona siku ya leo, na kwa hakika nitaenda kufanikisha majukumu yangu yote kwa uwezo wako na nitashinda. Ndio maana ile mantra. Kwa hiyo praise yourself first. Kwenye kupraise yourself kuna vitu viwili. Ya kwanza, give thanks to your creator. Mpe shukurani aliyekuumba. Na hii ni katika kipengele cha kiroho. Kumbuka haya mafunzo yetu yanagusa maeneo makubwa manne. Baada ya kufanya tafiti mbalimbali nikaona tunashindwa kupata maendeleo kwa sababu tuna udhaifu kwenye hizi engo nne. Eneo la kwanza ni eneo la kiroho. Ikiwa una udhaifu katika eneo lako la kiroho, hautapata neno la kukukumbusha wewe na aliyekuumba Mungu wako, utapata tabu sana kuyapata maendeleo. Kwa eneo la kwanza ni la kiroho. Na eneo la pili tunaloligusa ni eneo la upande wa kifedha, maendeleo ya kifedha. Eneo la tatu ni eneo ambalo tunaligusa la upande wa masuala ya afya. Na eneo la nne ni la upande wa maendeleo binafsi ya akili yako, mindset shift. Tunaelewana? Kwa hiyo haya maeneo makubwa manne, ukimwona mtu analegelega kupata maendeleo au ukiona kuna changamoto ya maendeleo unaipata, basi ujue maeneo makubwa haya manne kuna vitu unavikosa. Kwa hiyo hizi training nilizozifanya ndio maana zina A, B, C na D, maana kila kipengele ninachogusa nagusa kitu kimoja kati ya hivyo. Ndio maana nikaiita hii training business culture psychology. Watu hawajaelewa ile lebo ya psychology pale inamaanisha nini. Psychology maana yake ni vitu ambavyo kikawaida havionekani na havisomeki kwenye madaftari, ila vinakuja zaidi katika practical level. Sawa. Kwa hiyo hey, praise yourself. Anza kujiweka wewe upande wa kwanza. Give thanks to your creator. Anza kumshukuru Mungu. Lakini namba mbili inasema thanks and support others for their ability. Shukuru na wapongeze wengine kwa uwezo wao. Ili uwe kiongozi bora, inabidi ushukuru. Mtu akikufanyia jema, lazima utoe shukurani. Lakini pia, unatakiwa uwasifie au uwapongeze wengine kwa zile juhudi zao wanazozifanya. Hii inakuondoa, unakuwa na kanaya, inakufanya unakuwa ni mtu ambaye umesuuzika na roho yako, unakuwa ni mtu ambaye huna choyo. Watu wenye choyo hawapati maendeleo kwa sababu Mwenyezi Mungu hawapi watu wenye cheo au wenye choyo. Mwenyezi Mungu anawapa watu wanaoshukuru, alafu wanapongeza wengine kwa shukurani hiyo. Kwa sababu kumpongeza mtu pia ni kushukuru. Namna nyingine ya kupongeza ni kushukuru. Kwa hiyo kushukuru namna yake ya pili ni kupongeza. Ndio pale tunapoona mtu akifanya jambo anafanyiwa edification. Hongera sana. Umeupiga mwingi, keep it up. Makofi kidogo. Hongera sana. Hongera hivyo.
Ukikaa katika grupu ambayo watu wanapongeza sana, definitely wewe uko sehemu sahihi ya kufanikiwa. Aina ya jamii tunayoishi muda mwingi inaponda, inakandamiza. Unaambiwa huwezi. Ndio pale katika kipindi cha jana au kipindi cha kuacha tabia za kimaskini. Ukiangalia kile kipindi utajifunza mambo mengi sana ambayo ndiyo yanayosababisha tuwe maskini maskini hivyo tunavyokuwa. Kwa hiyo cha kwanza katika praise yourself ni thanks your creator, lakini cha pili thanks and support others for their ability. Shukuru na wapongeze wengine kwa uwezo wao. Hata kama mtu kafanya 10, mpongeze ndugu yangu. Hata kama mtu kafanya 1, mpongeze ndugu yangu. Hiyo ndio sheria ya kufanikiwa inayosema. Kipengele B, lead your emotions first. Hapa ni katika upande wa uwekezaji. Sawa jamani? Upande wa uwekezaji, upande wa mambo ya kifedha. Yaani lead your emotions first. Anza kujipa hisia zako muongozo. Anza kuzipa hisia zako muongozo, emotions. Mambo matatu yanayosababisha watu wafeli, hasa wakiwa na chini ya umri wa miaka 40. La kwanza, emotions. La pili, sex. La tatu, love. Emotions, sex and love are the predators of success below 40 years old. Emotion, hisia, sexy, kufanya mapenzi, love, kupenda. Ndiyo mambo matatu ambayo ndiyo yanayosababisha watu wenye umri wa miaka chini ya miaka 40 kushindwa kupata maendeleo. Yani huyo ndiyo mnyama anayeteketeza maendeleo. Kwa hiyo ukiweza kucontrol hivi vitu vitatu, maendeleo yako yatakuwa ni makubwa sana, kwa sababu hapo ndipo changamoto zinapoanzia. Ndio maana kuna msemo unasema hivi, let your emotions go to school to learn where the values are. Wacha hisia zako ziende shule zikajifunze thamani iko wapi. Kwa hiyo lead your emotions first. Anza kuziongoza hizo hisia ndugu yangu. Hisia za mihemko ndio chanzo cha changamoto zote tunazoziona. Kwa hiyo hapa kuna mambo makubwa mawili. Ya kwanza, money invest in liability and money invested in investment. Wekeza pesa katika matumizi au kuwekeza pesa katika uwekezaji. Unapopata kitu katika fedha, kabla hujaipata fedha, anza kuziwekeza hisia zako, ziwekeze kwanza. Usije ukajichanganya kuwekeza zaidi kwenye matumizi kuliko kuwekeza zaidi katika nini? Uwekezaji. Matumizi ni yapi? Ndio hayo matumizi sasa ya kawaida ambayo pesa yake ikienda hairudi. Investment ni zipi? Moja wapo sasa ndio kuweka bando kama hivi, umeingia kwenye training, kulipia session ukaingia ukajifunza, kwenda kununua kitabu ukakiweka ndani ukawa unakipitia, kwenda kuwekeza katika biashara kama hii ya network business ambayo tunaifanya katika muda wetu wa ziada, ukalipia gharama ukaingia 165,000 ukajifunza, ukaanza kuwa ni mtu unayeweza kuweka malengo, unafanya sales, unajenga team, mwisho wa siku upate taabu tena kuteseka maisha. Ndani ya miaka yako 3, 2, 4 una timu ambayo unajikuta unatengeneza bonus ya milioni 3, milioni 4, milioni 5. Safi kabisa. Kwa hiyo lazima uzifanye hisia zako zikupe mwelekeo. Emotions. Usijiwekeze sana katika matumizi, utafeli. Matumizi hayajai kumwacha mtu salama. Wekeza zaidi katika uwekezaji, vitu ambavyo vikienda vinarudi. Unaelewana? Then tunakwenda sasa kipengele C. Kinasema hivi. Stop expecting people. Moja katika kosa ambalo unaweza ukalifanya kwenye maisha yako ni kutarajia watu. Yaani wewe mfano una shughuli yako unataka kufanya. Alafu unatarajia kwamba shughuli hii mjomba, shangazi, anti, rafiki yangu fulani atanipa mchango, ndugu yangu, utafeli kuliko kawaida. Stop expecting people. Wacha kutarajia watu, utafeli. Kwa hiyo unapotaka kuyatengeneza maendeleo, hii naiweka katika upande huu. Unapotaka kutengeneza maendeleo, usitarajie watu katika upande wa afya. Kuna watu tumeona wameshindwa kufanya mazoezi kwa sababu rafiki zao hawafanyi. Kuna watu tumeona wame drop out katika fitness clubs mbalimbali kwa sababu rafiki zao wameacha kuingia katika fitness club hizo. Ndugu yangu, acha kutarajia watu katika maisha yako. Stop expecting people. Ili usitarajie watu, fanya mambo makubwa haya mawili. Ukitarajia watu wakikudisappoint unakukata, wanashusha morali yako, unakufa. Unaelewana? Kwa mfano, wewe si unaona umeingia katika session leo ya asubuhi hii ya training. Haujatarajia mtu kuingia.
wewe umeweka bando yako, umeseti ratiba zako, muda umefika chapu, umegusa linki, umeingia. Kwani kuna mtu uliyemtarajia kama utakutana naye? Ukumtarajia? Mimi nimeweka bando yangu, nimewayo eneo langu la tukio, nimeandaa mafunzo tayari, nimeingia. Sikutarajia mtu, lakini najua watu wataingia. Kwa hiyo hata kama watu hawajaingia, mimi nitarekodi kipindi na kitaruka mtandaoni, hata kama nitakuwa peke yangu. Kwa hiyo ukiwa hutarajii watu, mambo yatakwenda vile usivyotarajia. Ila ukitarajia watu, mambo yatakwenda tofauti na ulivyotarajia. Sawa? Hii ni sehemu muhimu kwa sababu ndio inayochelewesha maendeleo. Unakuta mlipanga mfanye kitu fulani, mfike saa fulani, wewe umefika. Hivi unajisikiaje ikiwa mmekubaliana na mtu mkutane saa 2, alafu wewe umefika eneo lile saa 2 na umeamka saa 12 na yule mtu hajafika? Wewe unajisikiaje? Umeona hiyo pain of waiting? Hayo maumivu ya kusubiria, hayo ndio unatakiwa sasa uyakwepe. Kadri utakavyoyapokea maumivu hayo, ndivyo utakavyojiweka karibu na kufeli katika wakati unaokuja. Imeshanitokea hiyo. Naijua vizuri sana, imenitokea na ikanifanya nikafeli katika level fulani. Nika setback, nikarudi, nikakaa katika engo yangu. Kuna kipindi nilikuwa na tulikuwa tuna meeting same fulani na watu, tunakutana saa 2 kamili. Mimi nikawa natarajia. Siku ya kwanza ndugu yangu, siku ya pili niko peke yangu, siku ya tatu niko peke yangu. Nilikuwa mimi nafika katika ile sehemu mapema zaidi, saa 12 mpaka saa 11 na dakika kadhaa. Lakini wenzangu wanakuja saa 3 au hawaji kabisa. I say nilijikuta automatically nimekuwa dragged na ile transmutation energy. Kuna energy fulani katika psychology ya kichwa inakuwa transmuted. Unaweza ukaambukizwa nishati ambayo sio ya kwako. Nikajikuta nimetoka kuamka saa 11, nikaanza kuamka saa 2 na mimi. Imenitokea hiyo. Kwa hiyo nilivyoona hicho kitu kinatokea kikanishusha sana, nikajikuta narudi katika ratiba za kimaskini. Lea anajua hapo kitu gani hicho. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo nikasema huu sasa huu siwezi kukubali huu ujinga. Nikatoka katika ile chain, nikarudi katika format yangu. Ndipo nikaona kuna somo linaloitwa stop expecting people. Sasa ndugu yangu, usije ukajichanganya. Itakuja kukukuta kama hichi kilichonikuta. Na ukichelewa kufanya setback, unapotea. Tunaendelea. Kwa hiyo stop expecting people, fanya mambo makubwa mawili. Inspect yourself. Jikague mwenyewe kwanza. Si unatarajia watu? Haya, acha kutarajia watu. Anza kujikagua wewe mwenyewe. Kwa hiyo key value, sawa eh? Anza kufanya inspection kwa ajili yako. Unajikagua, kagua. Vipi leo nimeamka saa ngapi leo? Leo vipi nimevaje leo? Vipi leo naonekanaje? Vipi leo nimefanya nini? Vipi leo nimeongea na nani? Vipi leo nimeuza kitu gani? Vipi leo nimejifunza nini? Vipi leo naenda? Vipi leo naonana na nani? Vipi leo? Yaani inspecting yani. Unajua kama inspector. Inspector ni mkaguzi ujue. Askari mkaguzi, inspector. Unajikagua, kagua yani muda wote. Mimi nafanya nini? Sasa ili ujikague vizuri, nitakupa mbinu hapa. Lazima uwe na kitu kama hichi. Unaiona hii? Hii ndio technique pekee ya kujikagua kagua. Kwa hiyo unaanza kuandika sasa majukumu shughuli zako. Unajikagua kagua, leo unafanya nini? Kesho unafanya nini? Unaona kama mimi hapa najikagua kagua. Umeona? Najikagua na diary yangu mimi, naandika kila kitu hapo. Siandiki tu yale mambo mengine, lakini mambo yote yanayoendelea katika siku yangu mimi naandika. Na ninaweza kujikagua nikajua hii wiki nimezingua, hii wiki nimebamanga, najua. Umeelewa? Kwa hiyo muda wote najikagua kagua yani, najikagua kagua. Unaona vitu hivi? Kwa hiyo hii tokea mwaka 2024 imeanza, mimi najikagua kagua. Kwa hiyo ili wewe uweze kujikagua kagua, lazima uwe na diary unaandika. Unajikaguaje kama huna diary? Binadamu anasahau sana, usikubali kutumia akili yako kukumbuka kila kitu. Andika. Sawa? Kwa hiyo inspect yourself ili uache kutarajia watu, jikague wewe. Namba 2, katika hiyo inspecting inasema don't be a boring giver. Ukitaka kufeli, dada yangu, kaka yangu, wewe anza kuwa ni mtu unayetoa sana mpaka unaboa. Yaani una roho nzuri mpaka inakuwa roho kama barafu. Yaani inayayuka tu kwa ajili ya kusaidia. Inayayuka tu kwa ajili ya kusupport. Ndugu yangu, utakuja ufeli kwenye maisha. Ukianza kuexpect watu sana, unakuwa na tabia sasa ya kuwa ni boring giver, unasaidia mpaka unaboa. Kuna mtu rafiki yako, kuna tabia fulani anazifanya ambazo zinamfanya ashindwe kubadilika. Lakini still akikupigia simu
akikwambia nina shida 3,000-4,000 wewe unampa. Na unajua kwamba hiyo 3,000-4,000 ukimpa anaenda kucheza game labda au anaenda kununua vitu fulani, alafu wewe unaendelea kumpa. Unafikiri nini unachokitengeneza? Pale haumsaidii rafiki yako, bali unajiua wewe nishati yako. You are killing yourself. Kwa sababu kadri utakapokuwa unatoa sehemu yako na kumpa yule rafiki yako, yule rafiki yako ndio atakapozidi kutoa nishati yake anakupa wewe. Yanaendelea kuwa yale yale. Mwisho wa siku unajikuta mbona mtu afanikiwi? Kuna rafiki fulani hivi ninawafahamu, wanafanya kazi sehemu fulani, madada fulani hivi, kama wanne hivi. Siku moja nilipita pale nikamnunua baadhi ya vitu, nikawa introduce katika fursa ya biashara. Nikamwambia na shughuli mimi naifanya katika muda wangu wa ziada naingiza kipato. Wakaniambia kweli? Umebadilika siku hizi? Na unapendeza hivi na hivi. Nikamwambia ni kweli, nimeamua kubadilika na nashukuru hii fursa niloipokea imenibadilisha. Kwa hiyo na nyinyi natarajia muweze kubadilika kwa kuweza kuwa exposed na fursa hii, muisikie. Karibuni ofisini sehemu fulani, lakini nitaweka katika group fulani ili muanze kupata mafunzo, muanze kuingia katika training sessions. Unajua kilichotokea? Katika wale marafiki watatu wa kike, wote wana shida. Unajua mtu mwenye shida kwenye kope unamuona tu yeye ana shida. Ana shida. Kilichotokea, wale marafiki watatu na rafiki yao wanne, hakuna hata mmoja ambaye alitransmute akawa na energy ya kufanikiwa. Walilefti wote kwenye group. Wote. Unaelewa? Kwa nini? Kwa sababu wanapokaa pale, kwa sababu ya zile nishati wanazopeana za kipuuzi na ile boring giving wanayopeana. Boring giving, kupeana hata ushauri wa kipumbavu nayo ni boring giving. Mwisho wa siku wamejikuta wote wamekufa nguvu. Wote wamekufa nguvu. Wamebaki kwenye gamba la umaskini, life inaendelea. Unaelewa sijui? Kwa hiyo usipokuwa makini kwa kuexpect watu, kwa sababu uwezi kufanya movement yote kwa sababu kuna rafiki yako au kuna shoga yako fulani yuko pale, yeye ndo oya. Ndugu yangu, utapata laana ya Mwenyezi Mungu, utafeli mpaka utakoma. Na ndio maana katika zile nukta tatu muhimu za kiimani, Mungu anatoa roho ya mtu peke yake. Roho haitoki wewe na rafiki zako au wewe na shoga yako, kwamba Israeli akija anatoa roho zote ndo una dedi mwenyewe tu ndugu yangu. You are deading yourself. Sawa? Ya pili, mtu anajifanyia mema kwa mikono yake. Mimi siwezi kukufanyia jema lako wewe. Yaani wewe na jema lako, mimi na jema langu. Ni lazima ujue. Kwa hiyo ni wewe. Sawa? Alafu la tatu, kila mtu anajitarajia mambo mazuri katika imani yake. Yaani wewe katika imani yako ndio unaojitarajia mimi nataka kuwa mtu mzuri, nataka kuwa mtu mwema, wewe unajitarajia. Hakuna shoga hapo kwamba shoga amejitarajia na wewe kwamba shoga yako kajitarajia na haipo. Kwa hiyo unapokuja katika kipengele cha stop expecting people, acha kutarajia watu, kuwa makini sana na hivi vitu ninavyoviongea. Kwa sababu vinatokea na mimi mwenyewe vishanitokea na nishawaona watu wakifeli kwa sababu vimewatokea. Unajikuta mtu anatafuta maendeleo ya kifedha, lakini rafiki yake anatafuta maendeleo ya umaskini. Nani anazidi? Unakuta mtu anatafuta maendeleo ya afya, anataka kutengeneza afya yake, rafiki yake anamvuta kwenye maendeleo ya kuwa mhudhuriaji mzuri katika baa kulewa. Unaona? Unakuta mtu anatafuta maendeleo ya afya, rafiki yake wa karibu anavuta sana sigara. Unaona? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu utakuja kuviona vitakufelisha sana kwa sababu unatarajia watu. Tunatoka hapo tunakwenda kipengele D cha mwisho. Kinasema hivi: learn in a hard way. If you wish to be a successful leader, learn in a hard way. Kama unatarajia kuwa kiongozi mzuri, jifunze katika namna ngumu. Narudia tena. Kama unataka kuwa kiongozi mzuri, jifunze katika namna ngumu. Namna ngumu ni ipi? Ukianza kujenga skills ambazo kama hizi mfano nilizoziongea hapa, tayari hizi ni skills ngumu. They were hard skills. Kwangu zilikuwa skills ngumu. Lakini hapa ninavyozielezea kwako zimekuwa ni soft skills. Zimekuwa ni rahisi. Tumeelewana? Kwa hiyo mimi nilisoma hii session katika vitendo. Kwa hiyo ilininyoosha yani. Umeelewa? Nilijifunza katika namna ngumu. Lakini hapa wewe unasoma katika soft way. Kwa there is a way, ukiwa ni kiongozi, kuna namna utasoma vitu katika njia ngumu. Sawa? Njia ngumu hii maana yake nini? Key value. If you wish to change, you will change. Ukiwa unataka kubadilika, utabadilika. Kwa hiyo chochote unachokiona kinashindikana kufanyika, ukitaka kukifanya, utakifanya.
Kwa mfano dada Rahima hapo yupo nje ana shughuli zake anafanya, lakini nilikamwambia kuna linki hapa ya mafunzo unaweza ukaingia kujifunza. Akasema ah, mimi na shughuli zangu hizi sitaweza. Nikamwambiaje? Ukitafuta muda utaweza. Na nikamwambia aanze kubadilisha fikra yake kutokukubali kusema sitaweza. Nikamwambia ifute hiyo. Kwa sababu ukiibeba itakufanya uwe hivyo. Kweli katafuta namna kaweza. Leo ameingia katika training session wa kwanza, anasema nilikuwa nasubiria training iingie. Umeelewa sijui? So if you wish to change, you will find a way to change. Ukiwa unataka kubadilika, utapata namna ya kubadilika. Lakini je, nani anakupa namna hiyo ya kubadilika? Hiyo pia ina maana kubwa sana. Ndio maana unaweza kuona kuna watu wanashindwa kubadilika kwa sababu hakuna namna wanayopewa na watu kubadilika. Sawa? Then tunakwenda hapo kipengele namba 2 katika hii. If you wish to be a good leader, learn in a hard way. Unataka kuwa kiongozi bora, jifunze katika namna ngumu. Inasema hivi. Key value of disappointment valley. Lazima ujue ndugu yangu, ufunguo wa jangwa la kukatishwa tamaa. Kuna kitu katika maendeleo kinaitwa disappointment valley. Jangwa la kukatisha tamaa. Maana yake ni nini? Unajikuta unakutana na vitu vikubwa vya aina 3. Unakutana na njia, hii ni njia yenye loneliness, ni njia yenye huzuni. It's a road of sadness. Ni njia yenye huzuni, loneliness ni njia yenye upweke, and also it's a road of pain. Ni njia yenye kuumiza, ni njia yenye huzuni, ni njia yenye upweke. Unapokuwa wewe unataka kuwa kiongozi bora, kuna jangwa utapitishwa ambalo linaitwa jangwa la taabu, jangwa la shida. Lenyewe lina vitu vitatu. Lina upweke, lina huzuni. Sawa? Lina upweke, lina huzuni. Alafu lina maumivu. Upweke, huzuni, maumivu. Hizo hisia tatu zikikugonga vizuri, unachomoka. Ukichomoka, unarudi kwenye kikaango, unaliwa. Kwa hiyo hizi ndio hisia ambazo zinakufanya wewe uwe yai. Ukijichanganya kidogo kigongwa hapo na hizo hisia tatu zikakuchukua, unatoka katika mchezo, unakuwa yai, unaliwa, biashara yako imefanya imeisha. Kwa hiyo tunapotaka kuwa ni viongozi, lazima tujue kuna jangwa tutapita ambalo litakuwa na huzuni, litakuwa na upweke, litakuwa na maumivu. Huzuni ni nini? Unajikuta una show up mwenyewe, hakuna watu. Watu wengi wanahuzunika wakiwa wenyewe. Una upweke ni nini? Unashirikisha watu katika kile unachokifanya, lakini watu hawataki kujoin, wala hawataki kuelewa. Upweke huu. Nini? Maumivu ni nini? Unashindwa kufanya sales. Hakuna pesa inaingia zaidi. Unaelewa sijui? Kwa hiyo hizo disappointment valley, there is a way zitakugonga. Kwa hiyo zikikugonga, tayari ushapata hizi hard skills, ushapata haya mafunzo magumu ambayo yana tajriba, mafunzo ya kutajiribika yanakufanya uwe mgumu kidogo. Haya mafunzo yanakufanya unakuwa na kitu kinachoitwa resilience. Unakuwa ni mtu unayeweza kuvumilia. Unajua ile siuzi lakini najua siuzi, unaangalia kwa nini siuzi. Usijiulize, usiseme kwa nini sipati mauzo, au usiseme kwa nini wateja wanunui. No. Jiulize kwa nini siuzi. So, kuna skills unaikosa ndio maana huuzi. Watu hawaji, usihangaike. Angalia kwa nini wewe unachokifanya kinafanya watu hawaji. Fanya vitu gani na wewe vikufanye uweze kuja. Kwa nini unakuwa mpweke? Usiwe mpweke. Angalia ni jinsi gani ya kuondoa upweke kwa kufanya vitu vitakokufanya. Si unanielewa? Kwa hiyo disappointment vale, jangwa la kukata tamaa linawakuta watu jamani. Na ni jangwa baya sana. Ni jangwa ambalo limeondoa watu wengi kwenye mafanikio. Na ule msemo unaoitwa usikate tamaa, wale walivyosema walimaanisha hivyo. Unaelewana? Kwa hiyo hiyo lazima itakukuta. Lakini nakwambia tu hivi, katika kipengele hichi HD namba 3 inasema hivi, it won't take long enough, the compound effect will start show up. Haitachukua muda mrefu sana ndugu yangu, utaanza kuona sheria ya matokeo inaanza kuja katika upande wako. Hilo lazima nikwambie. Utapita kwenye disappointment valley, lakini haitachukua muda mrefu sana kama utajifunza nidhamu zinazofanya ushindwe kufanya, nidhamu zinazokufanya ushindwe kuuza, nidhamu zinazokufanya ushindwe kupata matokeo. Haitachukua muda mrefu sana utaanza kupata matokeo. Na hii ni the law of sowing. Hii ni sheria ya anayepanda. If the sower have a good soil. Sheria ya anayepanda, kama mpandaji atakuwa na udongo mzuri anaopandia. Tunaelewana? Kwa hiyo
Hivi vyote vimewekwa kwa ajili ya kukupima. Effect will start to show up. Matokeo yataanza kuonyesha. Recruit utaanza kuwa na watu. Sales utaanza kuwa na mauzo. Meeting utaanza kuwa na vikao. Influence utaanza kuwa na hamasa. Utajikuta unahamasisha watu. Tunaelewana? Kwa hiyo hapa wanasema Waswahili hivi. Kiongozi mkubwa upimwa kwa matumaini yake. Kiongozi mkubwa upimwa kwa matumaini yake. Mtu mkubwa yeyote anapimwa kwa jinsi anavyotumaini, anavyotarajia. Ndio mapimo yake yanakuwa hapo hapo. Kwa hiyo wewe ukiwa unataka mafanikio makubwa ya kifedha, lazima ujifunze kuwa kiongozi mzuri kabla ya kupata maendeleo yako ya kifedha. Uongozi ni upi? Ndio hii session ambayo tumejifunza. Kuna mstari mmoja nitakuongezea kidogo hapa. Unasema hivi. Kaka la yai likivunjwa kwa nje, maisha yake ndio yameisha. Na likivunjwa kwa ndani, basi huwa kuna maisha mengine. Huwa kuna maisha mengine yameanza. Mambo makubwa daima yamo ndani yako wewe mwenyewe. Narudia huo msemo. Kaka la yai likivunjwa kwa nje, maisha yake ndio yameisha. Yai likivunjwa kwa nje, likigongwa, kama vile unakavogongwa na hizi disappointment valleys. Maana yake ukikubali kugongeka na ukavunjika kwa nje, ukavunjika katika imani yako kwa nje, biashara yako imeisha, umeshafeli. Na kitatokea kitu kingine katika shughuli nyingine na biashara nyingine utakayoingia, kitakugonga hivyo hivyo. Ndio maana watu wote wanaoshindwa kufanya maendeleo katika sehemu fulani japo ya 5%, hawafanyagi maendeleo sehemu nyingine japo ya 10%. Kwa nini? Kushindwa kufanya maendeleo katika eneo fulani na ukajifunza namna ya kufanya kutakufanya uwe bora katika eneo lingine. Kwa hiyo kaka la yai likivunjwa kwa nje maisha yake ndio yameisha, na likivunjwa kwa ndani basi huwa kuna maisha mengine yameanza. Kwa hiyo wewe, mambo yote unayokutana nayo katika biashara sasa hivi, katika maisha sasa hivi, katika mahusiano yako ya kimapenzi na nini, katika mahusiano yako ya kifedha, una pesa, katika mahusiano yako ya kiroho, kiimani, unashindwa kufanya ibada, unashindwa kwenda kanisani, unashindwa kwenda msikitini, unashindwa kuhudhuria semina za mafunzo ya imani, unashindwa kuhudhuria vipindi vya imani, unashindwa kupata muda wa kumtaja Mungu, usivunjike ndugu yangu. Haya ni mambo ya nje tu. Kikubwa unachotakiwa kufanya wewe ni kujua tu kuwa kama kaka lako ya layai litavunjika kwa ndani, maisha mengine yameanza. Kwa hiyo wewe vunjika kwa ndani, jiimarishe upya, tengeneza vipande vya maendeleo. Then daima yamo ndani ya wewe mwenyewe. Kwa hiyo maisha haya yanaweza kukutesti katika engo tofauti tofauti. Utakuwa mzuri zaidi kwenye kuyakabili maisha yako kwa kuwa ni mtu unayeweza kujua unavunjikaje kwa nje na unavunjikaje kwa ndani. Kuvunjika kwa nje ni haya mambo tunayokutana nayo katika disappointment valley na watu unaokutana nao. Kuvunjika kwa ndani ni wewe sasa kujitambua na kufanya mambo yako pasina kushurutishwa. The way, ukiwa kiongozi, hautapotea katika maisha yako kwa sababu tayari una kitu kinachokuongoza ndani kama dira. Namalizia kwa kusema hivi. It is not the direction of the wind, but it is the set of the sail that will determine the destination. Sio uelekeo wa upepo, bali ni uelekeo wa dira ya kwako ndio utakaoamua utafika wapi kwenye maisha yako. Hivi, mbona ukitoka Mbagala kuja Kariakoo unapanda gari la Mbagala kwenda Kariakoo? Hivi kwa nini ukitoka Dar es Salaam kwenda Katari unapanda ndege ya kwenda Katari? Hivi kwa nini ukitoka chooni una haja unakwenda, na ukitoka kwenda kwenye haja unarudi katika maeneo? Sasa mbona una dira na ramani ya kila kitu unachokifanya kwenye maisha, lakini huna dira ya maisha yako ya miaka 3 mpaka 5? Dira iko wapi? Dira ni mambo makubwa 5. La kwanza, wewe unatarajia ndani ya miaka 3 hadi 5 utakuwa unaishi wapi? Wewe unatarajia katika miaka 3 hadi 5 utakuwa una familia ya aina gani? Wewe unatarajia katika miaka 3 hadi 5 utakuwaje kiimani? Tutakuwa na mtu gani? Mpagazi, mpagani? Tutakuwa na jambazi? Tutakuwa na nani? Wewe unatarajia kuwa na nyumba ya aina gani na usafiri wa aina gani kutumia ndani ya miaka 3 hadi 5? Wewe unatarajia kuwa na shilingi ngapi katika akaunti yako ya benki miaka 3 hadi 5? Haijalishi upepo unavuma kiasi gani. Upepo unaovuma zaidi ni wa kusema mambo ni magumu, shida, mambo ni magumu. Huo upepo ulianza kuvuma tokea dunia inaumbwa. Adamu alipoumbwa na Mwenyezi Mungu pale katika hazina yake ya pepo, Adamu alikutana na shida pale ya Ibilisi. Ibilisi akamletea tunda, akamwambia kula ili mambo yatakuwa bomba. Kwa hiyo shida za binadamu zilianza toka siku ambayo ameumbwa. Kwa hiyo upepo
utausikia kila saa na kila eneo, mambo magumu, mambo magumu, mambo magumu, mambo magumu. Ukisikia neno hilo, wewe weka biti tu, mambo magumu, naelekea biti, mambo magumu. Weka biti. Kwa nini? Usipoweka biti, kitakacho kutokea ni kupotea. Tunaelewana? Na unapoanza kusikia mtu anasema mambo magumu, usireact hapo. Don't react. I'm telling you. Ukisikia mtu anasema mambo magumu, nakwambia hivi, usije ukaingia katika mtego wa kusema mambo magumu na wewe. Hii itatengeneza cheche mbaya katika fikra zako. Atatoa ujinga wake, atakulazimisha uwe wa kwako. Sawa? Kwa hiyo story ya mambo magumu ipo tokea dunia imeumbwa na itakuwepo mpaka mwisho wa dunia. Mambo magumu Kariakoo, kuna magorofa zaidi ya 4,000. Manake ni tajiri, matajiri 4,000 wamejenga magorofa ambayo yana thamani zaidi ya bilioni. Matajiri 4,000. Mimi na wewe tunashindwa kuwa katika matajiri yao mmoja? Just imagine. Unaelewa jamani? Kwa hiyo utakuja kuona mambo yote yanayoendelea katika ulimwengu huu yanaenda kukutest na kukupima, kukufanya uwe wa kawaida. Ukiwa wewe ni kiongozi, be you are a leader, unalazimisha kutokuwa wa kawaida, una raise up, unapanda. The more unavyopanda, imani yako inapanda. The more unavyopanda, fedha yako inapanda. The more unavyopanda, kiasi chako cha uelewa kinapanda. The more unavyopanda, kiasi chako cha afya kinapanda. Baada ya kusema haya, hii session ya leo inaitwa Be a Leader. Usipange kuikosa kuirudia katika YouTube channel ili uweze kupata vitu ambavyo pengine vimekuruka katika nafasi hii. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo. Ni international networker, business and wellness coach. Nawasaidia watu kuweza kutimiza malengo yao ya kifedha na malengo yao ya afya kwa kuwasaidia kuwapa mafunzo maalumu ili waweze kuwa bora katika maeneo hayo. Sina mengi zaidi ya kusema tu, na kupenda sana na nashukuru sana kwa mchango wako wa kugusa linki hii. Kwa hakika Mungu atajalia tutafanikiwa sana katika wakati unaokuja. Tutazima maiki yetu alafu tutarudi kwa maswali. Kama una swali lako usitoke hapo, endelea kuniuliza, lakini pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Mbaraka Mbwambo ili ujifunze mambo mengi zaidi katika haya. Karibu sana kama una swali.